Tumerudi kipindini, mini bus na wakati mada pili umefika. Bili tunaongelea nini? Sasa hivi tunaongelea mada nesema je, kugeuza bunge kuwa uwanja wa fujo na kupigiana, ndiyo kuwatetea wananchi? Maana bibi, hii mada bwana bibi tumatuyongelea baada matukio mengi ya vurugu kutokea bungeni na imefika wakati ambapo gumi zimerushwa. Kuna tukio ambalo hivi karibuni matukio ambayo tulihusisha upinzani ambavyo yuko bungeni akiwemo mheshimiwa Sugu Joseph Milinyi kupigwa ngumi na polisi au afisa usalama ambao wako kwenye bunge. Kwa hiyo tukasema sasa labda ni uhamasishaji ambao umefika kiwango cha juu ambapo wabunge sasa wanaona kwamba sio mbaya tukitetea wananchi kwa ngumi. Wewe leta bradi kwenye jimbo ngumi ya sura na kadhalika. Lakini kuna wengine wanasema hapana, hii sio njia ya kutetea demokrasia na sio njia ya kufanya vurugu na kupigana. Haihusiani na kutetea wananchi. Sasa tuongee na wakazi wa Singida. Sasa mwao ukoje juu ya hilo? Kwa uelewa wangu mimi ninavyoelewa, bunge sio kwa njia ya kupigana, sio njia mojawapo ya kunusuru au kuwakomboa Watanzania. Kwanza na kwa uelewa wangu mimi ninavyoelewa kwamba ukisema bunge unazungumzia ni sehemu ambayo kutunga sheria. Kutunga sheria kwa nani? Unatunga sheria ndani zilizopo kwa bunge wenyewe jinsi ambazo wanaweza wakajicontrol, wanajiheshimu, kwa sababu wale ni kama mababa zetu, wale ni kama wajomba zetu. Sasa leo hii wanapopigana sisi wanatuonesha mifano gani hapo bunge? Sio nakutetea wewe. Wewe leta maji kwenye jimbo langu. Haiwezekani. So kihivyo sasa. Ile nisema kutunga sheria. Wanatunga sheria kwa ajili ya wananchi, wanatunga sheria kwa ajili ya kwao. Na wako pale kwa ajili ya maendeleo yetu sisi wana kijiji. Yaani wanafanya maendeleo kwa ajili ya sisi hapa wananchi. Maana wanapigana? Haiwezekani. Okay. Je, dadangu, unadhani kwa nini kuna ongezeko la vurugu? Yaani wabunge sasa wana moto, damu inachemka na fujo na mpaka ngumi zimetokea. Kwa nini? Unakuta mbunge anapigana ili apate kitu fulani au apate amiliki ile nafasi mzake aliyokuwa nayo. Yamkini inawezekana yule anapata kitu hela kushinda yule pale mwenzake au yule anataka kufanya kitu hichi kushinda mwenzake. Kwa hiyo unakuta watu wanapigana just from nowhere, lakini sio personality nzuri kwa sisi wa Tanzania tunaoangalia pale, kwa sababu mbunge kama mbunge lazima awe na mwonekano fulani wa kiuongozi. Lakini jamani, hatuoni kwamba bunge linachangamka tofauti na zamani? Watu walikuwa wamekaa mzembea. Sasa hivi tunavyokuwa ngumi wanavotoa changamoto, muone kwamba changamoto ipo pale bungeni ya kuamsha wale wengine waliolala. Asante. Mimi naomba niko sembi, naweza nikasema ni sawa na pia si sawa. Kwa ajili gani nasema sawa? Inawezekana mbunge alishaongea, ameongea na bado anaendelea kuongea, lakini bado kilio chake hakisikilizwi kwa wananchi wake. Kwa nini? Labda akipigana au akitoa hasira. Sasa anapigana na nani? Ndio hapo. Yaani pale anaponyesha zile ni hasira. Kwa sababu kama tunavyojua kuna binadamu wengine hatuwezi kucontrol hasira zetu. Kwamba tayari nimeshaongea na bunge, nimeshaongea na serikali. Sehemu fulani kuna kitu fulani. Jamani, mbona hamji kutekeleza mpaka sasa hivi? Kwa nini mawazo yetu mpaka sasa hivi hayatekelezwi? Nikuulize swali. Ndio. Wewe mwalimu ukimwambia mwalimu hapo swali hilo sio sahihi, mwalimu hataki kuelewesha, unampiga unafanyaje? Hapana, siwezi kumpiga. Lakini ndio maana nikasema hilo la kwanza. Kwa ajili gani wabunge na sasa wanagoka kwa uwanja wa Marumbani? Umeona? Sometimes zile hoja ambazo wanazitoa hazisikilizwi na saa nyingine zina maana. Kwa mtu anaona akitoa silaha zake ndio anaona. Lakini ninaingia katika sehemu ya pili kwamba saa nyingine si sawa. Kwa ajili gani nasema si sawa? Sasa wewe mbunge unafika pale, umewekwa pale kwa ajili ya kunitetea mimi mwananchi. Sawa. Unapopigana, mimi na imani kwamba ukishapigana ni mada yote ishafurudika na kile ulichoongea pia hakitasikilizwa. Kwa hiyo basi utashindwa hata mimi kuniwasilisha sasa yale matatizo mengine ambayo utakao uyaseme. Wote yale ushanisha vurugu. Kwamba yale matatizo pia hautayafikisha tena kwa kwenye bunge. Ila ile inasaidia. Ni kitu kibaya, ila itasaidia siku nyingine watu wale ambao wanakuwa pale kwa interest zao watakuwa wanaogopa. Kwa upande wangu mimi naona si sahihi. Kwa sababu kama mtu ameweza kuconvince maelfu ya watu yaani kuweza kumpa kura, ana akapewa kura kusudi kwamba maendeleo yetu yawe juu, si ndio? Lakini ameshindwa kuconvince bunge au nchi waweze kutoa nini, kutoa yani waweze kumsaidia, yani kusaidia kitengo chao. Na pia kwa upande mwingine naweza kusema ni sawa, kwa sababu sisi Tanzania sisi bwana, sisi wa Tanzania in short, sisi wa Tanzania. Sisi kwamba tunakuwa na uchu wa madaraka. Utakuta sasa mikoa mingine wanasaidika, lakini anaona ule mkoa wake ambao anaupigania au wasaidii. Lakini sasa naona sasa kwamba miaka ile ambayo anaenda kupiga kura hata saidiwa tena, kwa sababu hata pia tena kura, kwa sababu
tayari hajapeleka nani, hajapeleka maendeleo kijijini. Kwa hiyo anaamua kupigana apate haki. Hapana, yani kwamba ile ni just jazba. Yani kwa mtu anakuwa na jazba anakuwa anaumia. Kwa nini mimi sisipe? Kwa sababu yeye ni mbunge. Kwa hiyo unaona kwamba wanapigana sababu ana stress. Sikiliza kwambie kitu. Yeye ni mbunge tena wa chama cha upinzani. Msikie. Kwa hiyo anakuwa hapewi ile nini? Support. Ile support. Kwa hiyo kila yani serikali ambayo ni ambayo ina madaraka inakuwa kwamba inamnyima haki yake, inanyima haki ya wananchi. Kinachowafanya wapigane, unakuta labda mbunge anaelezea hoja yake, wengine wanaipinga. Pale inapotokea anaanza kupingana, huyo anapinga hoja ya mwenzake, hapo ndio ugomvi unapotokea. Lakini mimi ninavyoona haitasaidia maendeleo ya jamii. Yeye ndio kuwatetea wananchi hivyo. Sio kuwatetea wananchi, natakiwa watetee kwa hoja na si kwa ngumi. Kipindi anaomba kura, waga anaomba kwa hoja, waga watumii ngumi. Kama ingekuwa ni ngumi basi tusingewachagua. Na magoti mengi. Wanaomba na magoti. Wanaomba na magoti. Lakini saizi ndo wameanzisha tena ngumi baada ya kututetea sisi wananchi. Wananchi je, inawakera? Kwa sababu mimi tunaongelea hapa lakini mwisho wa siku ni wabunge wenu. Inatukera, lakini tunashindwa sehemu ya kwenda kusema inatukera. Ndio kama nafasi kama hizi tunazozipata ndio maana tunasema yani tunakereka na tufurahishwa na hilo jambo. Lakini kingine mimi nataka kusema kwamba swala la kutetea chama, mbunge nataka akienda kule awajibike kwa wananchi wake na si kutetea chama. Wakati kucheka na kuelimia kupitia kona Big Robot umefika, kuna nini leo kwenye BBC kona? Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa tukae. Katibu karibu. Mheshimiwa wabunge, tunaendelea kujadili mkataba wa sheria. Asante sana katibu. Nakukaribisha mwenyekiti wa upinzani. Karibu. Nashukuru Mheshimiwa Spika kunikaribisha. Ila kwa sasa hivi naomba katiba hii tusijadili. Kwa nini tusijadili? Haiwezekani kuacha kujadili. Tushaanza kujadili kuanzia jana. Pamoja na hayo lakini ina mapungufu mengi sana mheshimiwa. Mwongozo. Sergeant, toa mtu. Mwongozo. Nani atoke? Mheshimiwa atoke. Mimi mheshimiwa atoke. Mimi siwezi kutoka. Mimi siwezi kutoka. Wewe. Mambo ya Bibi Kiroboto umeona, sasa mada inaendelea. Bungeni ni sehemu ya furaha, bungeni ni sehemu ya kusikilizana. Alafu sosi ya hicho ufujo unatokea, maneno nini, ni maneno machafu. Wewe mpaka umeitwa mbunge ni kwamba ujiheshimu, uwe na respect, yani umheshimu mkubwa wako au mdogo aliyekuwa kule bungeni. Halafu haya maneno mengine machafu tusiyapeleke mle bungeni, kwa sababu bungeni ni sehemu ile takatifu. Kwa mfano, sehemu takatifu. Sehemu takatifu na sehemu ya furaha, yani sehemu ya amani. Kwa mfano zile chanzo cha fujo kutokea, kwa mfano maneno machafu. Kuna mbunge alikuwa anaongea. Mimi nafuatilia vizuri sana ile bunge. Kuna mbunge alikuwa anaongea. Mwenzake akamcrash, yani akampinga. Akainuka akaanza kuongea, hajapewa ruhusa lakini akainuka akaanza kuongea. Yule aliyeongea akamwambia mwanaume akiongea kaa kimya. Akati yeye naye alikuwa anataka kumpinga kule ni mwanaume. Kwa hiyo ina maana yule mwenzake ni mwanamke. Kile kimemuuma. Unaona? Kwa hiyo akasema kanionaje mpaka sasa mwanaume akiongea kaa kimya. Kimemuuma ndo maana yule akaanzisha fujo. Alafu na kitu kingine, kuna mbunge mwingine naye aliongea wa kike. Siwataji ila naisa majiwa na naomba niwakumbushe. Endelea. Alikuwa anaongea, akainuka mbunge mwingine tena mdogo, yani amempita kwa yule alikuwa anaongea ni mkubwa na aloinuka alikuwa ni mdogo. Akawa anamtaka kumcrash, alikuwa hajaruhusiwa na spika. Akamwambia naongea na mfuga mbwa, siongei na mbwa. Unaona? Sasa haya maneno machafu machafu ndio yanayochochea fujo tokee kule bungeni. Alafu kitu cha mwisho, hiyo sio suluhisho kupigana. Mimi naona tu yani wakae chini, waelewane, waongee taratibu ili waweze kupanga hizo sheria na waweze kutufikishia sisi hoja zetu pale bungeni, kwa sababu sisi tunawatuma wao wakatutetee pale bungeni. Hamna kuangalia tena pale siasa kama mimi ni CHADEMA, mimi ni sisi, mimi ni CUF. Waache hizo tofauti. Wapendane ndio wataweza kudiscuss hizo mada na kuweza kutatulia matatizo. Alright. Toka nje. Toka nje. Askari toka nje nimesema. Nimesema toka nje. Unabisha? Nabisha. Unabisha? Askari njoo, askari njoo. Kufa. Kupata nguvu.
ngumi zimeenda. Tunafika mwisho wa mada ya pili na mwisho wa kipindi cha mimi. Bazo wengi wamesema kwamba hawajaridhishwa na hizo vurugu zinazotokea kwa sababu hazizalishi faida kwa wananchi na hazizalishi maisha kubadilika katika majimbo ya wabunge wanaopigana. Kwa hiyo mwisho wa siku tunataka kupigana kwa hoja na kwa kuchapa kazi. Sio kupigana tu bungeni, watu wachape kazi bungeni kuleta mabadiliko. Mimi nikumbushe tu wabunge wafanye mazoezi ya kupigana ngumi nini nje na wapambane na majambazi na wezi, lakini sio bungeni. All right, tumefika mwisho wa kipindi cha mimi basi. Kwa leo tukiwa Singida tunaendelea kupata mtazamo wa kazi wa mkoa huu na kuendelea kuibua mambo tofauti kutoka kwao. Kwa hapa kuondoka tutana na Lightness tugusie mada kesho kwenye Buzz Pop. Vipi Mtanzania, mimi ni Lightness wa kipindi cha Minibus. Na leo tupo mkoa wa Singida, kupa nafasi wa mkazi wa Singida kutoa maoni yako katika mada yetu ya kesho, inayosema kwamba ni kwa nini Singida haivumi kimichezo? Tusikie maoni kutoka kwa wakazi wa maeneo haya. Mimi naona Singida ipo nyuma kimichezo kwa sababu wazazi hawatambui kazi ya hawatambui umuhimu wa michezo kwa watoto wao. Siku hizi viongozi wanavyofanya ni kwamba wanaanzia mijini na wanachagua ndugu za marafiki zao kwenda kwenye mariadha, ni kama kwenda kutalii tu. Sehemu nyingi za ambazo ziliwekwa kwa ajili ya michezo zimeshajengwa magorofa. Anaingia kiwanjani na anayekaa nje wote wanaona. Kwa hiyo vitu hivi pia vinachangia michezo iwe nyuma. Maeneo yapo kwa hiyo viwanja vinaweza vikawepo kama wenyewe watakuwa tayari. Tumerudi tupona Lightness hiyo mada kesho, sio kuungana nasi na Watanzania wengine ambao kusingida kutoa mitazamo yao. Pia tukue mitandao ya kijamii kama Facebook, YouTube na Twitter, to follow, to add na angalia clips kwenye YouTube. Kwa hiyo tumemaliza, tunasema Minibus toa hoja.